Yesu aliondoka hapo akaenda katika kijiji chake akifuatwa na wanafunzi wake. Siku ya Sabato ilipofika alianza kufundisha katika sunagogi. Wengi waliomsikia walishangaa wakasema, "Je, ameyapata wapi mambo haya? Ni hekima gani hii aliyopewa? Tena anatendaje maajabu haya anayoyafanya? Je, huyu si yule seremala mwana wa Maria na ndugu yao kina Yakobo, Yose, Yuda na Simoni? Je, dada zake si wanaishi papa hapa kwetu?" Basi wakawa na mashaka naye. Yesu akawaambia, "Nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake, kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Hakuweza kutenda miujiza hapo, ila aliwawekea mikono wagonjwa wachache akawaponya." Alishangaa sana kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kisha Yesu alivitembelea vijiji vya pale karibu akiwafundisha watu. Aliwaita wale wanafunzi 12, akaanza kuwatuma 2 2. Aliwapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu, akawaamuru, "Msichukue chochote mnapokwenda isipokuwa fimbo tu. Msichukue mkate wala mkoba wala fedha kibindoni. Vaeni viatu, lakini msichukue koti la ziada." Tena aliwaambia, "Popote mtakapokaribishwa nyumbani, kaeni humo mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mahali popote ambapo watu watakataa kuwakaribisheni au kuwasikiliza, ondokeni hapo na kuyakunguta mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao." Basi wakaondoka wakahubiri watu watubu. Waliwafukuza pepo wengi wabaya, wakawapaka mafuta wagonjwa wengi, wakawaponya. Basi mfalme Herode alisikia juu ya hayo yote, maana sifa za Yesu zilienea kila mahali. Baadhi ya watu walikuwa wakisema, "Yohane Mbatizaji amefufuka kutoka kwa wafu, ndio maana nguvu hizi zinafanya kazi ndani yake." Wengine walisema, "Mtu huyu ni Elia." Wengine walisema, "Huyu ni nabii kama mmojawapo wa manabii wa kale." Lakini Herode alipopata habari hizi alisema, "Huyu ni Yohane, nilimkata kichwa, lakini amefufuka." Hapo awali Herode mwenyewe alikuwa ameamuru Yohana atiwe nguvuni, akamfunga gerezani. Herode alifanya hivyo kwa sababu ya Herodia, ambaye Herode alimuoa, ingawaje alikuwa mke wa Filipo ndugu yake. Yohane alikuwa amemwambia Herode, "Si halali kwako kumchukua mke wa ndugu yako." Basi Herodia alimchukia sana Yohane, akataka kumuua asiweze. Herode alimwogopa Yohane kwa maana alijua kwamba yeye ni mtu mwema na mtakatifu, na hivyo akamlinda. Herode alipenda kumsikiliza Yohane, ingawaje baada ya kumsikiliza alifadhaika sana. Ndipo ikapatikana nafasi wakati wa sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode. Herode aliwafanyia karamu wazee wa baraza lake, majemadari na viongozi wa Galilaya. Basi binti yake Herodia aliingia akacheza, akawafurahisha sana Herode na wageni wake. Mfalme akamwambia huyo msichana, "Niombe chochote utakacho, nami nitakupa." Tena akamwapia, "Chochote utakachoniomba nitakupa, hata ikiwa ni nusu ya ufalme wangu." Hapo huyo msichana akatoka akamuuliza mama yake, "Niombe nini?" Naye akamjibu, "Kichwa cha Yohane Mbatizaji." Msichana akamrudia mfalme mbio akamwomba, "Nataka unipe sasa hivi katika sinia kichwa cha Yohane Mbatizaji." Mfalme akahuzunika sana, lakini kwa sababu ya kiapo chake na kwa ajili ya wale wageni wake karamuni hakutaka kumkatalia. Basi mfalme akamwamuru askari kukileta kichwa cha Yohane. Askari akaenda akamkata kichwa Yohane mle gerezani, akakileta katika sinia, akampa msichana, naye msichana akampa mama yake. Wanafunzi wa Yohane walipopata habari, walikwenda wakauchukua mwili wake, wakauzika kaburini. Wale mitume walirudi wakakusanyika mbele ya Yesu, wakamwarifu yote waliotenda na kufundisha. Yesu akawaambia, "Twendeni peke yetu mpaka mahali pa faraga mkapumzike kidogo." Alisema hivyo kwa kuwa kulikuwa na watu wengi mno waliokuwa wanafika hapo
na kuondoka. Hata Yesu na wanafunzi wake hawakuweza kupata nafasi ya kula chakula. Basi wakaondoka peke yao kwa mashua, wakaenda mahali pa faraga. Lakini watu wengi waliwaona wakienda, wakawatambua. Hivyo wengi wakatoka katika kila mji, wakakimbilia huko Yesu na wanafunzi wake walikokuwa wanakwenda, wakawatangulia kufika. Aliposhuka pwani, Yesu aliona umati mkubwa wa watu, akawaonea huruma kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Saa za mchana zilikwisha pita. Basi wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na sasa kuna kuchwa. Afadhali uwaage watu waende mashambani na katika vijiji vya jirani wanunue chakula. Lakini Yesu akawaambia, wapeni nyinyi chakula. Nao wakamuuliza, je, twende kununua mikate kwa fedha dinari 200 na kuwapa chakula? Yesu akawauliza, mnayo mikate mingapi? Nendeni kutazama. Walipokwisha tazama wakamwambia, kuna mikate 5 na samaki 2. Basi Yesu akawaamuru wanafunzi wawaketishe watu wote makundi makundi penye nyasi. Nao wakaketi makundi makundi ya watu 100 na ya watu 50. Kisha Yesu akaitoa ile mikate 5 na wale samaki 2, akatazama juu mbinguni akavibariki. Akaimega mikate akawapa wanafunzi wake wawagawie watu. Na wale samaki 2 pia akawagawia wote. Watu wote wakala wakashiba. Wakaokota mabaki ya mikate na samaki pia, wakajaza vikapu 12. Nao waliokula hiyo mikate walikuwa wanaume 5,000. Mara Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande mashua, wamtangulie kwenda Bethsaida, ng'ambo ya ziwa, wakati yeye anauaga umati wa watu. Baada ya kuwaaga watu, alikwenda mlimani kusali. Ilipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya ziwa, naye alikuwa peke yake katika nchi kavu. Basi akawaona wanafunzi wake wakitaabika kwa kupiga makasia, maana upepo ulikuwa unawapinga. Karibu na mapambazuko, Yesu aliwaendea wanafunzi akitembea juu ya maji, akataka kuwapita. Lakini walipomwona akitembea juu ya maji, walidhani ni mzimu, wakapiga yowe, maana wote walipomwona waliogopa sana. Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, msiogope. Kisha akapanda mashuani walimokuwa, na upepo ukatulia. Nao wakashangaa sana, kwa sababu hawakuwa bado wameelewa maana ya ile mikate. Akili zao zilikuwa bado zimepumbazika. Walivuka ziwa wakafika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Walipotoka mashuani, watu walimtambua Yesu mara. Basi kwa haraka wakazunguka katika nchi ile yote. Wakaanza kuwachukua wagonjwa wamelala juu ya mikeka yao, wakawapeleka kila mahali waliposikia Yesu yupo. Kila mahali Yesu alipokwenda, vijijini, mjini au mashambani, watu waliwaweka wagonjwa uwanjani, wakamsihi waguse walau pindo la vazi lake. Nao wote waliomgusa walipona.